bila shaka wataingia hapa na kujipatia masomo ya ufundi. Firo umeagisha ya excellency, tutahakikisha ya kwamba walimu tumelete hapa wa kutosha kutoka Januari, nitaongeza ndio watoto wetu waweze kupata masomo ambayo inafaa. Kuna wenzangu ya excellence ambayo tumeandamana pamoja, nikuhamia songa karibu kidogo. Mawaziri tafadhali, tuna waziri Mufuria ambaye ni wa mining na pro economy, mheshimiwa mkono, mheshimiwa Duare, kuja salamia. Mufuria salamia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Naibu Rais, Mheshimiwa Rigathi, mawaziri wenzangu, Gavana wa Lamu Mheshimiwa Timami, wananchi wa Lamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa ziara hii, na wananchi wa Lamu asante sana kwa mapokezi mema. Mheshimiwa Rais, katika kisiwa hii ya Kizingitini umeweka historia. Kwa mara ya kwanza dunia iumbwe watakuwa na barabara ya lami, na Mheshimiwa Rais, yale maagizo yote ya uchumi samawati ambayo utanieleza hapa, mimi nitatekeleza Mheshimiwa Rais, ili hawa wavuvi na wananchi wa sehemu hii waweze kufaidi kwa mambo ya uchumi samawati. Mheshimiwa Rais, ziara yako ya hapa pwani ni ya kufana sana, haswa katika visiwa hivi ambavyo vimesauliwa. Sisi tutaendelea kukuunga mkono, lakini pia tunawauliza wananchi wote wa Lamu waunge mkono rais, waunge mkono serikali, ili haya maendeleo ambayo yamezungumzwa hapa yaweze kutekelezwa kwa muda mfupi, na yale ya muda mrefu pia yaweze kukamilika. Wananchi wote wa Lamu tumuunge mkono rais wetu na pwani nzima kwa jumla, kwa sababu anainua uchumi wetu kwa maendeleo ambayo anatufanyia. Asante sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Spika wa Senate, mawaziri na viongozi wa Lamu kiongozwa na gavana wetu Isa Timami, salamu alaikum. Mheshimiwa Rais, mimi na ndugu yangu Profesa Kindiki tulimekuwa hapa katika hii viziwa ya Lamu East, na tukiwa tukiongelesha wananchi juu ya usalama na mbinu za kupigana na ugaidi. Mheshimiwa Rais, mimi ningewaomba viongozi wa Lamu kuanzia MCA mpaka governor, ni sharti waungane kwa misingi ya kupigana na Alshabab. Kama eneo zingine za Kenya vile viongozi wameungana, viongozi wa kidini, wakina mama, vijana, viongozi wa siasa wameungana na vitengo vya usalama kupigana na ya pili. Pia viongozi wa Lamu walinde ulimi wao na matamshi ambayo watasema. Tunataka watu waungane, makabila zote, dini zote, watu wa Lamu. We have one common enemy called Al-Shabaab. Zenu ziko chache sana, tutawapata. Because the national security interest of our country is important for the port of Lamu ianzishe meli zije ili watoto wetu wapate kazi. So mimi ningeomba
Mheshimiwa Ruaida, ulikuwa hapa governor, deputy governor, senator, mjumbe wa West. Tulikuwa hapa na tangu tuliongea incidents ya terror imeenda chini, na mimi ningefurahi sana tushikane mkono, tufanye kazi pamoja ili tulinde nchi yetu. Asanteni sana. Asante waziri. Sasa tunamwalika waziri Aisha Juma. Karibu waziri. Asante sana waziri.